Eriko. Bro. Kwani unaenda api? Ya mimi natakwenda pale na hawa watu. Pige hesabu zako vizuri bro. Unajua 1 plus 1 ni 2. Hiyo 1 plus 1 haikui tu kwangu. I hope si vurugu. This is a very important issue. What simu nipigie OCS? Sina ubana au polisi. Kwanza OCS. Few moments later. Nipige! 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 Mkubwa generali field marshal mwenyewe. Eh? Uwi, uwi. Tumepatwa na janga la kitaifa. Tuma Kaiseri, tuma Kiunjuri. You try that and you'll see what is going to happen to you. What? Chai! Allah! Bwana wacha nishuke kidogo. Jesus. Chai! Pole sana. Watu wangu tulieni. What? Are we being serious? Hey! Oh, whoa!